Mambo vipi? Natumai mahali popote ambapo unanitazamia uko buheri wa afya au sio? Yes. Leo niko na style nyingine tamu sana ambayo inaitwa superwoman. Superwoman ni position nyingine ambayo inakayani dem akiwa katika hiyo position. Kitu huwa inaingia smart, kitu inaingia tu ndani. Unasikia kitu iko tight. Unasikia kitu ina rub vizuri, alafu inakuwa inampatia ile raha ambayo angetamani kurudi tena. Kabla niendelee, kama ni mara yako ya kwanza kujipata katika channel hii, nitakusihi tafadhali uweze kufinya hiyo notification bell ndio nikiupload another video unakuwa among us the first people to be notified. Na pia usisahau kusubscribe, au sio? Yes, kwa sababu ukikosa kusubscribe then utakuwa unakosa matamu mazuri, utakuwa unakosa mbinu ya kuweza kufurahisha mwanadada kule kwenye bed, utakuwa unakosa matamu ya kuweza kufurahisha mwanaume pale kwa bed, au sio? Kama kawaida, mimi usisitiza kwa jambo la usafi, sababu usafi ni kitu ya muhimu tena sana katika gile game. Sababu mwanaume wakati atavuta ile harufu, kuni inaanguka. Alafu wewe ndio utakuwa wa kwanza kusema jamaa anasimamisha kuni kidogo, anataka kuingiza hivi imeanguka. Hiyo inakuwa one of the turn off, harufu. Na wewe bro pia unaweza kuwa na dara dem anataka umpige kiss, lakini ile harufu ambayo inatoka kwa mdomo ni turn off. Yeah, mzee, tusingatie usafi kwanza. Tukitoka kwa usafi, sasa kuna kitu ambacho kinaitwa foreplay. Huwezi anza kudinya huyu dem, ama muwezi anza kudinyana kama ile place iko dry. Hiyo itakuwa ni rough game, dry sex mazee, na haiwezi leta shangwe. Si unajua hakuna mtu ambaye atakuwa na enjoy pale. In fact, mwanadada atakuwa naumia sana kwa sababu ya ile dryness. Na wewe bro pia utapata blister sababu ya ile friction. Sasa huwa inakuwa vizuri sana mkiwa mko katika hali ya kutaka, ako wet, uko wet, anavutia, harufu ni ya kuvutia, yenye kuni iko tu hard, inataka tu ingie hivi. Ikiingia mpaka dema anatoa sauti, oh, kwa sababu ya ile utamu. Alafu mwanadada analala pale kwa bed. Pale kwa bed, sio katikati, ila analala kwa bed. Bed iko hivi, analala across, so that miguu zake zinabaki zimehang huku nyuma. Zinabaki zimehang, sio ati zimebaki kwa bed, bali zinabaki nje ya bed. Tumbo yake analalisha kwa bed. Mkono yake anaipeleka straight. Ikiwezekana, kama ataweza kustretch mkono wake ifike pale kwa ukuta ya mwisho, better. Lakini najua watu wengi wanatumia 6x6. 6x6. So, mwanadada, ukiweza unachukua kitu kama pillow ama cushion, inakupatia kama support. Ndiyo kinyosha mkono inafika kwa ile cushion, inakuwa kama blockage. Alafu mwanaume huku nyuma, kwa sababu miguu zako zimebaki zimehang, unazispread, anakuja anaingia pale katikati. Kiuno chako kiko hapa kwa edge ya bed, lakini pia make sure pale kwa edge ya bed, ile mattress ndiyo iko juu. Kama iko chini, tafuta kitu kama inaitwa pillow, wekelea hapa ndio asiweze kuumia kwa ile mbao, isimfinye pale kwa abdomen, kwa kiuno chake.
Alafu akiwa ako katika hiyo position, hii kitu inakuwa imebaki hapa nje. Sasa ni we bro unajaribu ile uwezavyo uweze kumuingia. Ukisha muingia, unashika hizi miguu zake pale kwa mapaja kuweza kumpatia support. Lakini kama ataweza jipatia support, hiyo ndio itakuwa best. Alafu unaingia pale. Pale wakati unaingia hivi slow, unaisukuma slow, slow, alafu unarudi nyuma kidogo, tena slow, slow, alafu unarudi nyuma, alafu kitu iko ndani. Alafu unaanza kuthrust pole pole na kiuno. Cheza na kiuno, usitumie mwili wako wote, sababu wakati unatumia mwili wako wote ni rahisi ya wewe kuchoka. So unatumia kiuno chako kuthrust kislo. Akihisi ule utamu kuchapana kule, ni kutamu bwana. Alafu pia unaweza ukalean forward, unamshikilia kwa kiuno na kifinya vizuri chini, alafu unasugua kiuno. Alafu pia unaweza songa mbele ukamshika pale kwa mabega yake, ukamfinya vizuri, ukagonga kitu. Alafu pia kwa sababu ya mimi kuambia ule mwanadada aeke cushion pale mbele ndio aweze kupiga kama stopper, wakati huku nyuma unagonga na yeye pia anajirudisha nyuma, ana kugongeshea. Sasa mnakuwa mnakutania pale katikati. Kitu inakuwa iko down, kitu inakuwa iko tu. Alafu pia hii position unaweza fanyia pale kwa head, inaitwa hand rest ya kiti, either sofa ama mtoto wa sofa analala, anaekelea kitumbo chake ama kiuno chake ama abdomen yake pale kwa ile hand rest, alafu kifua chake na kichwa chake anakilalisha kwa kiti pale ambapo unakalia, alafu huku nyuma anakuachia miguu kama zimehang, alafu unakuja unaingia, unaingiza kitu, alafu unafanya ni kama unataka kumlalia, unakisugua kitu pole pole, ukishika ile makalio kimudara kwa mgongo, ukisugua kitu na finya ile makalio, kitu inakuwa iko ndani. So wewe ni kusugua pole pole, sugua pole pole, alafu unakuja unasimama straight, unamvuta nyuma kidogo, alafu unashika mapaja yake, unafungua kidogo, kumuinua hivi, unashika ni kama unashika wheelbarrow. Alafu ye pale pia kama umemweka kwa ile kiti ya inaitwa mtoto wa sofa, anaekelea mikono pale mbele, alafu anaendelea kukusukumia nyuma na unasukuma. So mnakutania pale katikati, umemshika mguu, umeinua hivi juu. So ni kusugua ndani, kuchapana kuni ni kutamu bwana. Na unajua hiyo position, sababu umesimama chini, kuni inakuwa iko hard ile noma. Sasa zile unataka kumwaga, unamshika vizuri, unasukuma kitu yote ndani, alafu unaisugulia ndani kule kwa ndani. Ukimwaga, unamwaga vitu mzito. Unajua wakati yako hiyo position, nunu inakuwa iko tight, sababu pressure yote imerudi pale kwa nunu, alafu imefinya, alafu unasikia vile hii joto inakubamba. Kuchapana kuni ni kutamu. Jaribu hiyo style, alafu tukutane hapo kwa comment section. In case uko na swali, andika hapo kwa comment section, naweza nikageuza comment yako kukuwa content yangu. Kulike, kushare, kucomment, it's absolutely free. Pigwa kuni mpaka itoe moshi, kwani iko nini?